Mbona ulichosababisha nifanye? Acha. Hapana. Hata sitaki kukuona. Nimeenda zangu mimi. Mama, unataka nini sasa? Achana nami. Naangalia tu kuona ikiwa uko sawa mama. Niko sawa. Achana na mimi. Sio kunihusu, ni kumhusu mamangu. Eti nini? Yuko salama? Nikidhani Prince anampiga hasa baada ya kubugia kinywaji. Hiyo haifai. Unapaswa kuita polisi. Kila mara mamangu huniambia nisiingilie yasiyonihusu. Lazima uchukue hatua. Najua. Nisipo hata sitaki kufikiria kuhusu nini huenda kikatokea. Ni tamu. Sijui kwa nini hutaki kula. Binti yako amepika kitoweo kitamu. Kula kidogo mama. Mama, nini kilichofanyika? Ni ajali. Nilikwambia mimi sitaki kula. Shasha, nini kibaya nanyi wawili? Acha niondoe uchafu huu. Mama, alikufanyia nini? Nilikwambia uniache. Haya hayakuhusu. Mungu tusaidie.